ni moja kati ya mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana tukiwa tunaoshuhudia kwa siku ya leo, ambao unakutanisha mabingwa watetezi wa ligi kusoka Tanzania bara, Simba Sports Club, mnyama mkali zidi ya timu ya wananchi ama Yanga Africans, timu ya mabingwa wa kihistoria. Moja kwa moja ni miongoni mwa mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana tukitazama katika safari hii, basi kila timu ikiwa inahitaji kupata points tatu muhimu, na huku ikiwa inahitaji kujiweka katika nafasi iliyo bora zaidi, lakini pia heshima ndio inayohitaji jika zaidi. Basi moja kwa moja kuhusiana na mchezo unaopigika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, tumeni kwamba kila timu hadi hivi sasa ikiwa tayari imeshaweza kujiandaa vipasavyo, na tunaona makocha wote wakiwa na mbinu tofauti tofauti, kila mmoja akizidi sana kwenda kwa ile mipango ambayo ya kuweza kumpoteza mwenzake. Tumeni kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na mchezo utakuwa ni wa ushindani sana. Baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa awali kabisa, timu hizi zilipoweza kukutana kwenye uwanja wa Mkapa na kuweza kutoka sare ya goli moja kwa moja. Je, mchezo wa leo nani atakayeweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri, yani ya kuweza kumfunga mwenzake na kuweza kuondoka na point tatu muhimu? Basi tumeni kwamba kama tulivyoweza kushuhudia mchezo huo, basi tumeni kwamba matokeo ya mpira wa miguu ni dakika 90. Baada ya hapo tuamini kwamba kuna mengi sana tutakayeweza kuyashuhudia, lakini baada ya kuweza kutoa tu mwafaka kidogo wa kuweza kuchambua mechi itakavyokuaje, basi hapa tumewaletea kikosi cha leo ambacho tunaamini kwamba klabu ya Simba kwa kikosi hiki kitakuwa ni bora zaidi, na tunaamini kwamba ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba hivi sasa ikiwa ipo chini ya kocha Diego Gomez Darosa, lakini pia kocha msaidizi ni Selemani Matora, ambaye baada ya kuweza kushuhudia wachezaji mbalimbali kuwa na majukumu mazito katika timu zao za taifa, lakini pia kuhusiana na swala zima la matatizo mbalimbali, leo hii wakiwa wamejumuika kwa pamoja, na huku kila moja dua yake inaelekeza katika mchezo huu wa kibabe sana, na kila mchezaji anatamani kuweza kucheza. Lakini kabla ya kuendelea na taarifa yetu, tunakuomba wewe mdau wetu unaendelea kutufuatilia, je, unavyoona ni jinsi gani mchezo leo utakuwa na ushindani mkubwa sana? Basi tunakuomba fanya komenti hapo kuitakia kila la heri timu yako, ili tuweze kutoa kile ambacho unachokiona ni sahihi hasa katika mchezo huu wa leo. Baada ya hapo, basi moja kwa moja tunaamini kwamba hasa katika swala zima la mlinda mlango golikipa nambari moja wa klabu ya Simba, kama kawaida tunamuona hapa Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa bora sana katika mechi mbalimbali, ameweza kuonyesha uwezo, hivyo leo hii basi Aishi Salum Manula atashikilia ile nafasi yake ya kuendelea kuonyesha ule ubabe wake. Lakini pia tukitazama beki wa namba 2, beki wa upande wa kulia hapa, tunamuona Shomari Kapombe. Shomi huyu ni miongoni mwa beki ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana, hivyo basi Shomari Kapombe kama kawaida yake, na yeye leo hii akiwa anaingia uwanjani huku akiwa katika nafasi iliyo bora zaidi. Lakini pia tukitazama beki nambari 3 hapa, tunamwona Mohamed Husseini, huyu tunapenda sana kumuita Zimwe Tisha Balala, ambaye amekuwa na ubora hali ya juu, lakini pia amekuwa ni beki wa kuweza kuharakisha yale mashambulizi na kuonekana yakiwa na kasi kubwa sana. Hivyo basi huyu Mohamed Husseini leo hii katika nafasi yake ile ile, tunaamini kwamba kuna mengi sana tutakayoweza kuyashuhudia hasa katika mchezo huo. Na tukirudi katika mabeki wa katikati hapa, tukiwa tunamshuhudia Pascal Luaba, beki nambari 4, moja kwa moja akiwa anakuwa katika nafasi yake bora sana, hivyo basi Pascal Luaba leo hii Sultani yupo katika nafasi yake ile stahiki. Na moja kwa moja tukitazama nafasi ya beki wa nambari 5, na hapa tuamini kwamba kuna mengi sana hasa tukaweza kuyashuhudia, na moja kwa moja Josh Onyango amekuwa katika ufanisi na ubora wa hali ya juu, hivyo leo hii basi hapa Josh Onyango cheni moja kwa moja ataanza rasmi katika mchezo wa leo. Na tukirudi katika wachezaji wa viungo wa kabaji hapa, kama kawaida tunamwona huyu engineer mkata umeme matata sana, na wengi wakipenda sana kumuita jina hilo la engineer, anayefahamika kwa jina la Tedo Rwanga, ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kuja ndani ya klabu ya Simba, alikuwa na bezo sana, lakini hadi sasa nafasi yake inaonekana kwamba amekuwa na uwezo mkubwa, na hivyo basi Tedo Rwanga leo hii katika mchezo wa klabu ya Simba zidi ya timu ya Yanga leo hii atakuwa katika ubora wake uliwajuu sana. Basi moja kwa moja huyo ni Tedo Rwanga. Lakini tunatazama mchezaji mwingine hapa, tunamwona ni Mzamilu Yasini leo hii, basi tuamini kwamba atakuwa katika ubora wa hali ya juu, na Mzamilu Yasini moja kwa moja bila ya kupinga akiwa anaitumikia klabu hiyo ya Simba, kwa akiwa anayapokea maelekezo ya kocha Diego Gomez da Rosa, basi moja kwa moja Mzamilu Yasini ameweza kuchukua mikoba ya Jonas Gerard Mkude.
Na tukija hapa, tukiwa tunazungumzia hapa ni mawinga ambao tunawashuhudia ni mawinga watatu takribani wamekuwa na ubora wa hali ya juu, lakini tuamini kwamba kuna mengi sana tukaweza kuyashuhudia, lakini tuamini kwamba coach Didi Gomez da Rosa amekuwa na mifumo tofauti tofauti sana, hasa katika swala zima la kuweza kuchezesha wachezaji. Muda mwingine anaweza kaingia na washambuliaji wawili, lakini muda mwingine anaweza kaanza na mshambuliaji mmoja, na hivi baadaye ataweza kubadilisha mfumo baada ya kuona matokeo basi yatakuwa ni mazito. Hivi basi moja kwa moja leo hii tukitazama katika mawinga hapa, tunamuona winga wa upande wa kulia ni Wes Jose Mikisoni, ambaye ni miongoni mwa winga matata sana, ambaye amekuwa na uwezo wa kipekee sana, hasa katika mechi mbalimbali. Hivi basi Wes Jose Mikisoni, kama kawaida yake, nafasi yake hakuna wa kuweza kuiziba kwa haraka zaidi. Na tukirudi winga wa kati hapa, tunamuona Real Kratos Chama kama kawaida yake kwenye ubora wake, na hivi basi Kratos Chama leo hii atakuwa rasmi katika mchezo huo wa klabu ya Simba zidi ya Yanga. Na tukirudi katika winga wa upande wa kushoto hapa, ndio kwenye kazi kubwa sana, ambapo coach Didier Gomes Da Rosa tuamini kwamba ana kile kibri ambacho anachojilingia kuwa na wachezaji ambao wanauiana ule uwezo. Tukimtazama Bernard Morrison, lakini pia akiwepo Perfect Chikwende, amekuwa katika ubora. Hivi basi leo hii tuamini kwamba huenda Bernard Morrison ataanza rasmi katika mchezo huo. Na tukirudi kwa mshambuliaji hapa, na hapa tukiwa tunamalizia ni mshambuliaji huyu matata sana anayefahamika kwa jina la John Rafael Boko, leo hii tuamini kwamba ataanza rasmi katika mchezo leo. Basi hao ndio wachezaji takribani 11 ambao waliweza kufanikiwa kuingia kwenye kikosi hicho cha kwanza. Tukitazama wamekuwa ni wachezaji ambao wenye uwezo, na hapa tukishuhudia katika swala zima la washambuliaji, basi kocha Didier Gomes Da Rosa ana kibarua kizito sana. Kama asipoweza kuanza huyo John Rafael Boko, basi tuamini kwamba kuna wachezaji wengine wameweza kubakia, akiwemo Medi Kagere, lakini pia akiwemo Chris Mugaru. Je, nani atakayeweza kuanza? Lakini tunaamini kwamba John Rafael Boko ataanza rasmi kutokana na ule uwezo wake ambao aliyokuwa nao, na huku akiwa na uhaba mkubwa sana wa kuweza kufunga magoli na Napoleon Lango, basi amini kwamba atafanya kitu kile sahihi sana. Na moja kwa moja hao ndio wachezaji takribani 11, na tumini kwamba huo ni utabiri wa kikosi cha leo cha klabu ya Simba zidi ya Yanga. Na sisi Kibu Online TV tuna mengi zaidi ya kusema. Asanteni kwenye wote ambao mnaoendelea kutufuatilia, amini kwamba tunawapenda sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa tutukombe, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto, kwa sababu timu nzima ya Kibwa Online TV ipo kwa ajili yenu, na inahakikisha kwamba napatia zile taarifa zote moto moto kuhusiana na masuala ya michezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inazidi sana kutuzunguka. Kikubwa fanya comment hapo, je, unaamini kwamba timu yako leo itaweza kushinda magoli mangapi, au na unavyoweza kutabiri mchezo utakuwaje? Basi nakuomba fanya comment hapo, na kikubwa fanya kuitakia kila la heri timu yako pendwa, wewe unaipenda na unaendelea kutufuatilia. Kaa hapa hapa, tuna mengi sana tutakuja kukujuza baada ya hiki. Basi kuna kingine tutakuja nacho. Asanteni, kwaherini, bye.